Kwa majina anajulikana kama Emmanuel Mwita. Emmanuel Mwita ni kijana wa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto. Mimi leo nataka kuongea na mtu anaitwa Raila Odinga. Raila, leo nataka kukuambia kama wewe unajua kabisa ni mwanaume kamili. Na una uhakika mzee Moi hakukung'oaga hiyo makende yako. Tunakusubiri uingie kwa uwanja ujiapishe kwa wewe ndo rais na tukuone ukija State House. Mimi nataka kukuhakikishia Raila, usichukua rais wetu ana akili kama yako ya kipumbavu. Mimi nataka kukuhakikishia Raila, usione tumenyamaza ukafikiria kuwa tunakuogopa. Hatukuogopi, ila nataka kukuambia Raila, hii Kenya ilishakombolewa na wewe ulizoea kumwaga damu ya Wakenya na kwa kutumia Wakenya vibaya. 2017 ungelikuwa kweli wewe ni mtu anayepigania haki ya wananchi wa Kenya, usingechukua ndugu yako Uhuru Odinga kumnominate kwa ubunge wa Iara. 2022 bado umefanya hivyo hivyo, umechukua mtoto wako ndio uliona ndo anafaa kunominatiwa Iara. Hivyo wewe unabeba Wakenya ni wajingaje? Mimi nataka kukuambia Raila, kama wewe kweli ni mwanaume na unajiamini na una uhakika hiyo makende uko nayo ni yote Moi hakuyang'oa, na kuambia jaribu kuapa kwa wewe ndo rais kama ule ujinga uliyofanyia mlevi mwenzako Uhuru ndio uje kuja State House, ndio tutakung'oa hiyo makende kama ilibaki, tutang'oa yote. Na sio Uhuru, sisi wenyewe vijana wa Uhuru na sisi wenyewe vijana wa Ruto tunatosha kung'oa. Na mimi nataka kukuhakikishia Ruto sio lika yako. Mulimtesa mkamfanyia yote akiwa nje ya serikali, lakini si alionyosha, si aliotoa nje hiyo serikali? Mlikuwa mnajidai kwa mko na system, mko na deep state, sio mko na nini? Iliwafikisha wapi? Acha kutaka kutoa watoto wa Kenya kafara, maana wewe Raila haja yako kuni kumwaga damu ya Kenya. Sasa hiyo unahangaisha wa Kenya, unawazungusha kama malinda ya mke wako kwa kwenye mikutano. Ukimaliza wanaenda wapi? Unaambia mnaenda State House. Mnafikiri State House ni ya walevi? Aje ujinga, usiwasuhangaishe na usiwasumbue. Raila ungelikuwa na akili, hauoni hata viongozi ambao walikuwa kikumarket wameshaona ni ujinga kwa nao mwingi, wamerudi nyuma. Sasa hivyo vitoto naruka navyo kwa jukwaa, hata vijuku havijajua kuoga. Hao ndo watakai kusaidia? Raila aje kuhangaisha wa Kenya na acha kutusumbua wa Kenya, umeshatuhangaisha vya kutosha. Kama wewe ni mwanaume, jaribu kwenda kujiapisha ndio utajua Ruto sio yule mlevi, sio yule mlevi mwenzako ulizoea uliyejiapisha akaje kuambia sijui handshake mkutuangaisha wa Kenya. Tutakunyosha, na nataka kukuambia hivi, usione tumenyamaza, usioona kope ameinama ufikiri amekuogopa. Ukiona kope ameinama jua anatunga sheria, na sisi tumeshatunga sheria yako, tunakusubiria 18. Tunataka kukuonyesha Kenya sio ya mama yako. Shame on you, bloody fucking.